Ni ukweli kwamba walikuweko na watoto 25 ya degree na 26 ya nursing. Mheshimiwa Mandago kusema kwamba wazazi hawa hawakulipa karo ni uongo. Kwa sababu statement ya fees ilikuwa inatoka kama corporate. That is right. You are very right on that one. And county secretary yako hapa, wakina Tony, the Tony is here. And at some point, you will have your time to respond. No. I will not allow you to go further. Nataka tusikizane. Nakusikata si amesema. Lakini kuna mahali nimesema hapa wasasi hawakulipa fees. Yeah. Sasa hii unasema nimesema hawakulipa ni gani? Okay, fine. I continue. Nilisema wazazi the 51 students. Tulia, Mr. Mandago. Tulia, you must be emotionally intelligent. Tulia. You had your time. Na umesungumza mengi kwangu, but it's okay, it's right. So for the 51 students, out of the 51, wote except only 7 parents. Kusema kweli, out of the 7 parents of the 51, walikuwa awachamalisa the second semester fees. That is right. Tuseme ukweli. Na the officials of county here walitest. So, the condition na ima neno yote mahali litokea ni wakati wale watembere wanataka kuenda second year. Na wakasema kwamba atutalipa tena pesa yetu ya second year kwa account ya county. That was the point of contention. And by